furahi na bibi zetu ndugu zetu wa Islam. Bibi mmoja alipohadithiwa kuhusu pepo na kuambiwa kwamba peponi hakutokuona hizi ibada ambazo tunazozifanya hapa duniani. Bibi huyu ndugu zetu wa Islam alikasirika sana na kusema ama ibada ya sala sintoiacha kamwe. Wallahi nitatandika mkeka wangu au msala wangu chini ya miti ya pepo na nitasali. Ama bibi mwingine ndugu zangu wa Islam alionyesha maajabu akasema hivi: ama kuhusu ibada ya sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuonaje tunastarehe na starehe za peponi bila sala? Itakuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuone hivyo? Hatukuacha ibada ya sala katika maisha ya tabu za dunia, tutaiacha hapa duniani katika starehe? Tuipende sala ndugu zangu wa Islam kama walivyoipenda bibi zetu, tusali kabla hatujasaliwa na mkono kwa mkono hadi peponi.